Bwana we, nipo viungani mwa jiji kula Nairobi, na habari ambazo zimetufikia ni kwamba tayari rais amezungumza, ametoa kauli kwamba amefutilia mbali baraza la mawaziri akiwemo tunamuita attorney general, mkuu wa sheria, kwa maana yule ambaye siku zote anampa ushauri kuhusiana na yote ambayo yanajiri serikalini na kile ambacho anapaswa kufanya. Kwa hiyo pasi na kupepesa macho wala kutikisa masikio, naungana na mpambanaji hapa mtaani. Vipi kaka, unaitwa nani mzee? Aje. Safi sana bwana. Mimi naitwa Dimore. Mimi ni mkazi hapa Jericho, Nairobi hapa. Nairobi. Hizi habari unazipataje sasa? Rais ameamua kuchafua sasa mazingira mzee. Rais bado ndio mambo imeanza. Huu jamaa alifikiria alifikiria kukuwa president ni kama kuwa DH captain bana. Bado tunazidi na tutamfinya mpaka ashuke kabisa. Sasa baada ya kufanya hivi, nyinyi vijana mnataka nini aswa? Sisi kenye tunataka transparency, tunataka accountability, tunataka vitu mingi sana. Unaelewa? Sasa hiyo cabinet kwanza venye amedisbandio cabinet yote, tunataka wenye wataandikwa kazi hapo ni watu wanafaa. Kama mimi ningeprefer kama nini CS of health, watafute mtu kama daktari. Mtu anaelewa ni nini anafanya, mtu anajua shida za madaktari. Na baada hapa sasa, unajua tunaangalia upana wa tukio hili. Tupo mtaani kabisa majamaa. Crown kwa faida ya Crown Media, kwa ground kabisa. Wananchi wenyewe ambao wanatoa sauti zao. Na hao ndio vijana ambao wameleta noma sana, Gen Z hawa, ndio Gen Z hawa. So what next? Manake tayari ameshatekeleza kwanza. Sasa kuna mengine ambao labda pengine mnafikiria anapaswa kufanya? Kenye sisi tunafikiria, sisi stand yetu ni moja. Ruto kwanza kwa hizi miaka mbili ameonyesha dunia mzima zenye venye hajui chenye anafanya. Hajui ni nini inaendelea. Ni kama huu jamaa Kenya tu nimesema alifikiria kukuwa president ni kama kukuwa DH captain. Aelewi. Leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Sasa huu jamaa ni hizi miaka tatu tumempatia alainishe. Je, 2027 ikifika, ya bebe virago zake aende. Asante sana. Unaitwa nani mzee? Mimi naitwa Dimore. Dimore Nairobi hapa mzee. Nairobi Jericho ndani. Byron, naomba uje kidogo bana. Jebi njoo, Jebi njoo. Njoo. Ama nije hapo bana, jamaa. Punguza kidogo hii sauti. Naona jamaa unaunda vya kwako hapa. Niko paka jikoni ili kupata yote ambayo najiri. Nafurahia. Sasa umepataje taarifa hizi za rais mwenyewe kufanya vya kwake? Ndio habari imefikia hivi sasa. Tumeona kweli rais anasikiza, ni kupotozwa watu wanapotozwa. Kwamba hii serikali yake kidogo watu wake kidogo wanatufeli. Sasa hivi nyenye kunaenda tunafurahia. Sasa tutarajia nini bwana mzee? Tunatarajia mabadiliko, tunafanya kazi, sasa tuwaizi. Tunatarajia tufaidike sio wao wenyewe. Nyinyi ndio majenzi mmeleta fujo sana katika nchi na bado mmetangaza kuendelea na upambanaji. Tunataka rais afanye nini next? Next angalie vile tunafanya kazi, watenda kazi, sio marafiki zake. Tafuta watu wanafanya kazi, wanajua ndio wanafanya hii, anafanya hii, tujue vile tunaenda mbele. Na ni ujumbe gani sasa kwa rais na viongozi wa bunge kuhusu na kile jenzi walifanya mpaka rais akalazimika kutoa vya kwake? Ameanza vizuri lakini bado hajamaliza malalamishi yetu. Akisha hii serikali kishamalizika hivi, angalia wabunge wake pia wafanye kazi mtaani. Sio watu wakae pale bunge wanakaa Nairobi, huko mashinani wafanye kitu yoyote. Asante sana. Endelee hivyo. Safi sana. Mhusika mkuu huyu, wacha nitafute mwingine tena kwa ajili ya kumaliza shughuli. Manake mambo imechemka hapa. Nipo katika mtaa wa Jericho, jiungani mwa jiji kuu la Nairobi. Unaweza kuona jinsi hali ilivyo. Kubwa zaidi wacha nimpate mpambanaji mwingine hapa. Hapa vipi bwana? Nakutana Yohane hapa. Umepataje taarifa hizi? Hii habari tumeipata kwa vishindo. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii nafasi siku ya leo. Kwanza tena ni shukuru jinsi kwa jinsi vile walifanya. Kwa sababu sisi watu kama wa Raila tulijaribu lakini tulishindwa. Unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Sasa vijana walitusaidia sana, asua sisi kama wazee. Tumefurahi sana ikiwa ame dissolve government, cabinet secretaries. Itakuwa njia mzuri sana ya kujipanga upya ili arudisha hapo watu wenye wanafanya kazi kwa bidii kuliko ufisadi umejaa na ukabila.
kwa hiyo kabineti yake ilikuwa na ukabila mwingi, kila mtu anajifanyia vitu vile anataka. Sasa kulingana vile amedissolve hiyo government, anasikia sauti za wananchi. Na sasa what next? Manake baada hapa bado mambo ni mengi ambao watu wanatarajia kutoka kwake. Manake amesalia takriban miaka miwili na nusu hivi. Itabidi afanye bidii, afanye juhudi, ama sivyo mwaka wa 2027 hawezi akaona kura. Ikiwa hata itikia wito wa vijana, hataona kura tena. Nikushukuru sana bwana. Asante sana. Bila shaka ni sauti ya baadhi ya wahusika wakuu katika mitaa hii ya Jericho, viungani mwa jiji kuu la Nairobi, kila mmoja akitoa sauti yake kuhusiana na tamko la rais jioni ya leo. Yes, mtazamo wako, umesikia matangazo hayo. Rais ametoa, ameangusha rungu mzee. Mm-hmm. Mawaziri wameonyeshwa pa kutokea. Mm-hmm. Mtazamo wako ni upi? Kwa perspective yangu, it was a good move by the president. At least ameonyesha kwamba ako responsible for what he did. First hour watu walikuwa watolewa kitambo. It's a good thing amewatoa saa hizi. And then at least the government will run. Corruption itapungua kidogo, ndio haitaisha the moment, but itapungua. Then I'm sure tukifika 2027 tutakuwa na clear vision of what to do and kwa hiyo ile pressure ya wananchi vijana, labda pengine unaweza kuzungumziaje? Pressure bado iko. Pressure haijaisha. Pressure iko. We still need more from the government, especially tunataka tujue venye revenue inakuwa allocated, how things run within the government, ili to reduce the number of expenses, especially about the renovations of government institutions, so that at the end of the day, at least mwananchi wa kawaida apate kupata kiki yako. Na mbunge sasa, wabunge ndio wamekuwa tena shida kubwa. Wabunge sasa hiyo itabidi sisi wenyewe tuwatoe. Wakenya wenyewe tutawatoa. Especially we will wait until 2027 ama especially tukipata IBC tutawatoa. Shukrani za dhati. Ndugu, umesikia tamko la rais, amefuta mawaziri. Hapo iko sawa. Iko sawa befrai. Hapo iko sawa. Tutarajie nini sasa baada ya kufanya yote? Vijana waingie kazi. Asante sana. Ya majamaa. Ndio upambanaji huo mzee. Imebidi rais asalimu amri, amenyoa majamaa kwa maana mawaziri wakiwemo na attorney general. Unajua uzito ambao unatokana na tukio hilo. Unaweza kuona watu sasa wamejikusanya maeneo kadha wa kadha wakijadili kiasi cha haja. Manake ni changamoto ambayo amepata kwenye serikali yake. Majenzi vijana wadogo ambao walijitokeza kwa wingi barabarani, mitaani, mashinani na hata mijini kwa ajili ya kutaka mabadiliko katika taifa hili kwa namna jinsi shughuli inavyoendeshwa. Na leo basi amewatimua wote, amewatupia virago, ambia kwendeni. Manake mniangusha ndani ya miaka miwili, vijana wanajitokeza wanasema sijafanya chochote. Kwa hiyo ameitikia sauti ya vijana, lakini kubwa zaidi mzee, ninampambanaje hapa najua. Inakuwaje mtu wangu? Kafiti. Hizi taarifa unachukuaje mzee? President ameamua mzee. Bana sasa, lakini tumeumia mbaya sana. So asipobadilisha, maisha inaendelea. Ya, na unaona kufuta waziri wote. Unajua zamani tulikuwa tumezoea ni moja anafuta wawili watatu. Lakini huyu ameamua kufagia, Lakini unajua ni ina maanisha nini? Lakini unajua ni muongo. Unaweza sema amewavuta. Bado anawapatia kazi zingine huko. Hiyo ni kutuonyesha tu na kutudanganya. Tunataka tuone amevuta huyu, ameweka huyu. Na atuwekea mtu mwenye ana kasifa yote kwa serikali. Ni jambo la msingi sana, maana unapozungumzia kuhusiana na ye mwenyewe kufuta, na amewacha wasaidizi wao, kwa maana wale wa PS, ambao pia nadhani dhambi inapaswa iwe ni wote kwa pamoja. True. Maanake amekata mti na ameacha mizizi pia. Ameacha mizizi kweli. Na bando itaendelea kumea. Ndio maana nakwambia atoe wote, alete wengine. Na tunataka majenzini. Sio ati mama atikutetea wenye wamekuwa kwa serikali. Hao watu waondolewe. Alafu wamekula sana. Kubwa zaidi pia tunaangalia Attorney General mse. Hiyo nayo imekuwa, hiyo nayo ametustua sana zaidi. Hiyo nayo. Hiyo nayo. Amejaribu.
manake kumekwepo na mvutano kiasi ukiangalia anaitwa Muturi Justin. Kuna wakati hata kijana yake amekuwa abducted. Alitekwa na maskari. Na gazeti la leo kwa maana Standard iliandika neno kwamba sio ndio amekuwa kimshauri rais vibaya. Kuna watu ambao wamekuwa kimshauri rais. Gazeti la Standard. Na sasa hili ni kana kwamba huenda ataanza upya ama anajipanga upya kuwania uchaguzi mwaka 2027. Ofisi si mbali, sio mbali, lakini yeye ameanza kutengeneza ndio ameona mambo yamekuwa mabaya. So sasa nataka kutuonyesha yeye ni advisors walikuwa mbasi yeye walikuwa mbaya. Aha. Nenda huko na buto. Yeah. Mimi nakupoteza. Oh, kuna ile pale hivyo. Alikuwa anapotea bwana. Unajua nimezoea kwenda the other side. Oh, lakini hiyo bado ina jam kiasi ile ina jam. Ah, bwana wewe, ni kusemezana. Unaitwa nani mzee? Mimi kwa majina yangu naitwa Eddie. Eddie. Yeah. Changamoto ambazo unapata katika kazi hii ya Uber. Yeah. Wewe ni Uber driver. Labda yeah. Changamoto ambazo unapata hususan kutokana na serikali kuepa mamlakani. Tatizo ya kwanza ni mambo na mafuta. Mafuta yakawa juu, hiyo bei yanatuumiza zaidi. Because ile malipo yenye tunalipo hapa unapata ni mafuta unafue. Kitu ingine ni commission. Commission wanachukua mingi sana. Kama ukipata umepata umeenda trip ya 1000. 1000 is wanachukua 25%. That is 250. 250 unabaki na 750. 750 ndio ukuwa umepata hiyo 1000. Unaenda distance ya more than 32 kilometers. More than 32 kilometers. Hii gari yangu with took to 1 liter inaenda 15 kilometers. That means Dio nipate hiyo 1000 na kwa nimetumia lita 2.5. Lita 2.5 hiyo ni kama 500. 500 na nilipata 750. Nitakuwa nitapata pesa ya kulipia watu hii school fees. Ya kukula lini? So unajipata ati hapa ni pesa na nalipa commission na mafuta. Hakuna kitu nafanya. Na bado hujatengeneza gari ujue. Na bado sijatengeneza gari, ni ya mwenyewe gari na mwenyewe. Gari na mwenyewe anadai kulipwa kila siku. So unapata nimeumia sana, lakini sina jambo la kufanya. Agara unifanye tu hii nipate riziki ya watoto wangu. Kwa hiyo ndio sababu umeunga vita hivi ambavyo vinaendelezwa na chenzi kabisa na kabisa, niko na makasiriko kabisa. Because mimi mwenyewe naumia. Juu huyu mtoto wangu nitamlea aje? Nitamlea na ile mashida tu nilioona nayo na wazazi wangu. Nilikuwa nadhani hii serikali ya William itakuja kutubadilishia maisha, because alituambia anatutoa chini anatupeleka juu. So sijakataa mimi kwangu kutumia bidii na kujituma, lakini napata nimenyanyaso kila mahali. Hebu niambie, kama hivyo ulikuwa unasikia hiyo finance bill ingepita, mtoto wangu hajawahi kukula mkate jamani? Na ile ilikuwa ni sumu. Nani alimshauri nini atengeze kitu kibovu kama kile? Yeye mwenyewe, si unaona hiyo mambo ya leo, anasema advisors wake ndio wamekuwa wabaya. So sisi tunaamini aje, lakini hata kama ni advisors yeye mwenyewe hawezi fikiria kakaa kaona, manake watangulizi wake kama Moi, Kibaki, hiyo ndio nauliza, wakina Uhuru walikuwepo, walikuwa wazo wazingira wanakataa tu wenyewe. Wanakataa tu, because akona authority. Hata ile siku yenyewe tulianza na maandamano ya kwanza, yeye alikuwa na authority ya kusema mimi nataka hivi na hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe alileta kichwa ngumu. Ni mjeuri kwa ukweli. Mimi sisemi ati ni mbaya uongozi wake, lakini wacha nikuulize aje, vitu zingine ukiwa kiongozi, hata wewe ungeingia kwa hii gari yangu nikwambie mimi huko sitaki kwenda, au ungenilazimisha? Sasa ungeangalia uone vijana wamesema wanataka hivi na hivi, nani ukweli na ni nchi ni yao, sio yangu, na sio amri vile umevuta leo Attorney General. Ungesimamisha hiyo kitu. Yeye ndiye ameteua, unajua umezungumza jambo la msara sana. Ruto ndiye ameteua mawaziri. True. Wananchi wanaoandamana ndio walimpa kazi. Kwa hiyo wao pia vile vile wananchi wana uwezo wa kumfuta kazi. Kweli tuko nayo, na hiyo ndio tunaelekea, hapo ndio tunaelekea. Ah, bado umeshika hivyo hivyo? Hivyo ndio tumeshikilia kweli. Hivyo ndio tumeshikilia. Because yeye mwenyewe ameshindwa na kazi. Sisi wenyewe ndio tutamfunza.
tulimpea amri ya kufanya kila kitu. Lakini sasa jameni ameshindwa. Miaka miwili hiyo sasa. Miaka miwili amefanya nini? Situmuonyeshe kufanya kazi tu. Tupo katika maeneo umoja sasa. Hii ni umoja, tunaingia umoja. Najua pembeni pembeni watu wanajadili haya yote ambayo umetokea leo. Angalia wachuuzi hapa wanatumia maisha magumu sana ili kupata riziki. Sio rahisi, angalia huyu pia machinga anauza vifagio, umeona ndizi pale. Hao wote ni wafanyabiashara bana. Na sasa pesa kikosekana, maisha hayapo. Na wengi hawa ni vijana. Wazazi wanawategemea mzee. Kwa hiyo sio rahisi. Rais lazima ajue kwamba hata kama kuna mkono fulani kule nje ya nchi ambayo inamsukuma awe makini, manake nasikia kuna Marekani, kuna IMF, lazima pia angalie uzito ambao unatupata sisi wananchi wa kawaida. Na hata mpaka watoto wa kike wametoka barabarani wakipiga kelele mzee. Kwa hiyo inakuwaje sasa kwa wale ambao wamefutwa? Huenda pengine atawarusha sehemu zingine. Lazima atawarusha sehemu. Kuna ulazima gani? Manake wameshindwa na kazi. Kuna wengine ambao wana kazi, wanaweza fanya kazi bora zaidi yao. Watu hata kama ataweka pale, kuna tenda za serikali. Wewe unajua zinapeangwa nani? Kama hii barabara, wewe ulijua ilipewa nani? Hizi vitu zinafaa kuwekwa post. Tunapata kuko na tenda fulani, enda fulani ujaze. Wewe kama utakwalify, wewe uende hiyo kazi. Lakini sasa hii makazi tujuangi inapeangwa nani? Inapeangwa nani? Hii ni kazi ya serikali, public. So inafaa kuprintiwa kila mahali kukuwa na advert ati kuna kazi fulani fulani zinatakikana. Sisi wote tuone kama uko na hiyo. Lakini sasa kusema sasa wewe umeteua hapa, wewe umefanya hapa, mwingine hapa, tutasaidika aje jamani? Noma sana hiyo. Kazi ipo bwana. Mambo mazito. Mambo mazito sana. Sasa kama sisi wana online drivers. Yes. Sisi tumeamua kwanza, sasa sisi tunataka kufuruga watu wanaitwa hizi online apps. Like yes. Uber, Bolt and Farasi. Kwa sababu wanakula bila jasho. Wanakula. Sasa sisi wasipotusikia, sisi tumeamua hata sisi. Na by the way, malalamishi yenu mnarushia nani? Manake najua hizi apps ziko Marekani, sijui Ulaya kule, na bora trip inapokatika hivi wanapata yao direct. Na nyinyi hapa mnabaki na mzigo mzito. Tuliwasiliana na mmoja wao. Kumuuliza, tukamuuliza hii kitu tunataka mtufanyie ni kitu rahisi sana. Mbona nyinyi hamwezi tufanyia? Wakatuambia wale wamewaajiri wako Marekani. Najua kwa Marekani wao ni representative wao. Sasa sisi tukawaambia aje, sisi tunataka wao wakuwa Marekani, wajue sisi tunaumia. Na kitu tunafanya nini? Tutaenda tufunge hiyo JK. Tukifunga wazungu hata waingia huko. Sasa nao wazungu watapeleka maranamizi huko, waseme mbona huko kumefungwa juu ya hizi na hivi. Maranamizi yetu itafika. Coaches. Maranamizi yetu itafika huko. Wewe unamsalimia ni mchezaji wa zamani wa Gor Mahia au Ulinzi Stars. Na pia kocha msaidizi TM Gor Mahia, unamkumbuka Tigan Oguta, mmoja wapo wachezaji matata sana za mazao, na hata unakumbuka Rambi Stars kipiga dhidi ya Super Eagles ya Nigeria 1997 katika uwanja wa Kasarani. Yeye ndiye alipiga kona, marehemu Francis Simiyu akapiga kwa kichwa tukafunga, lakini baadaye Nigeria ikasawazisha kupitia mchezaji Emmanuel Akpoboir. Unakumbuka kina Mokacho, kina Okocho, kina Ucho Kichuku kipindiko. Ndio msalamia sehemu za umoja hapa. Tuendelee mapambano bwana mtiangu. Kwa hiyo vita mnaelekeza dhidi ya the owners wa app ya Uber na Bolt. Na Bolt. Yeah, na ingine imekuja inaitwa Farasi. Mbona Farasi ni ya wapi? Ni Farasi Kenya? Farasi imekuja juu Kenya. Ni ya Wasomali. Oh, ni ya Wasomali. Yeah. Lakini utapata wanaishi Marekani. Hapa hakuna app ya huku. App ya huku ni kidogo sana. Yenye tunatumianga sana, lakini sina ujube zaidi. Ni Ritruka. Tunaipenda sana. Ritruka, na kuna ingine imekuja inaitwa Yego. Those are good apps. Wana tukonsida. Lakini sasa unapata app, Bolt is from Nigeria if I'm not wrong. Na Uber imetoka Netherlands. Okay. So, hao watu wamekuja huku, wana invest na sisi.
unapata wanachukua percentage ya juu sana. Wacha kusema hata watu wakachukua 5% agarau tutakuwa poa. Na sasa hii pia inatakana serikali ingilie. Inafaa. That's why tuna wizara mbalimbali ambayo inashughulikia transport, ICT. Yeah. These things bas Ruto pia inatakana ifikie na ajue jinsi ya kututetea bana. Na sasa kama yeye mwenyewe anashindwa kutetea inchi, ataweza kujetea tu wana online. Hiyo ndio story yangu chi. Eh? Inchi na mshida. Sasa sisi ataezana na sisi kweli. We. Ndio kilio cha haki. Na hii app pia ni mpaka kwenye pikipiki za bodaboda ziko. Wow. Siku hizi hata imeingia kwa maji ya green water. Eh. Yeah. Uber imeingia mpaka kwa maji. Yeah. Muhimu sana bana. Mtazamo huu mpambanaji kuhusiana na baraza la mawaziri yake mheshimiwa rais ameamua kutimua mawaziri akiwemo mwana sheria mkuu, attorney general kwa maana yake bwana Justin Muturi, na baadhi ya usikio wengine wamebaki tu na watu wawili kwenye serikali yake, mmoja ambaye katiba haimtambui lakini yuko pale kihewa hewa kwa maana Musalia Mudavadi cabinet secretary. Na angekuwa na uwezo angemfuta hata Gashago, lakini kwa vile katiba imewafunganisha pamoja kama pacha, angekuwa na uwezo kama Moi naona walikuwa naenda kwa sababu najua saizi hawana mahusiano mazuri. Lakini Gashagwa unajua uzuri amekuja kaweka mambo waziwazi uozo serikalini akijua Ruto hizi kamfuta vile Ruto angeweza kufutwa na Uhuru wakati uliopita. Unaona sasa. Sasa ya Mudavadi ndio tunashindwa inakuwaje mzee? Hiyo labda wao wenyewe watuambia because ama yote watawaambia watoke. Hata hii mambo ya kusema tumegojea hii finance bill. Mtu kama Mudavadi alisema inje Israel inamkumbuka yeye. Eh, sasa mimi hata hii sijui mambo ya kuvuta Anton Jenu. Sijaisikia hiyo maneno. No, labda wewe unajua mambo ya no. Watatueleza zaidi. Kwa sababu ndio ana point, kwa vile yeye ana point, ana mamlaka kwa point. Mtu ambaye hawezi appoint peke yake kwa watu wote. Ni peleke pale kwa ile jengo pale. Ni Rigathi Gachagua peke yake. Okay. Kwa sababu katiba ni kama hiyo hapo maji. Katiba imewafunganisha pamoja. Unapokwenda uchaguzini unatangaza msaidizi wako, alafu mnachaguliwa kwa pamoja. Yeah, wale wengine utawateua tu. Jamaa alijaribu kuleta jeshi barabarani, wananchi wakaruka kwenye magari ya jeshi wakawa kitu kimoja, akaogopa akarudisha. Yeah, akarudisha kwa sababu alijua next wataamua kwenda mpaka State House na jeshi tawasindikiza na polisi hizi piga risasi upande wa jeshi. Unaelewa hivyo? Ni kweli. Na aliyemadvise kuleta jeshi alikosea. Alikosea. Kwa hivyo kuleta jeshi barabarani, jeshi na wananchi ni kama ulimi na mate. Senegal, Mali, Burkina Faso, wote tumeshuhudia wanajeshi na wananchi ni kitu kimoja. Nafika hapa bwana ndio nishuke niingie hapa kwa hali ya upambanaji. Shukrani za dhati mzee. Yeah. Hii ni Bonga Tube. Ukiingia Bonga Tube utapata mambo yote kwenye YouTube. Okay. Una hapo unaweza subscribe. Yeah. Muhimu sana bwana. Nimeshukuru. Asante sana. Bila shaka ni Bonga Tube. Nipo na mwenzangu hapo. Sema unaitwa nani mzee? Kwa majina yangu naitwa Edward ama Edu. Mtani huko Kikuyu Road. Okay. Ya mimi nafanyanga hii kazi ya online. Na nashukuru ndio Mwenyezi Mungu amenipa. Yes. Naweza kutafuta riziki yangu na naweza kulisha familia yangu. Muhimu sana bana. Okay. Asante sana. Sasa ni tozo, unajua ushuru kila mahali bana. Shukrani za dhati. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa.